Majina kamili naitwa Aaron Asiba Matendechere, majina kamili kwa mtaa Kenya mzima naitwa kama Finyaman. Na hii ndio mtaa yetu tulikuwa tunakaa, tumekaa hapa kutoka 1987 ndio niliingia hii mtaa. Nikaanza kukaa kutoka 87 mpaka mwaka wa 2011. Hivi juzi tu ndio tulidanganywa mambo ya barabara kutoka EE mpaka Sinai. Hiyo tulikubali ikapita. Wakati hiyo barabara ilikuja ikapita, wakamaliza yote barabara kwa muda kidogo tena, wakaanza kusema wanataka kupitisha zile fidaro. Hiyo tukajaribu kupinga, ikawa wanatuletea reinforce ya magari ile ya maji, tunaletewa vitisho ya maskari, wanatupiga marungu, tunaletewa maskari, wanachapa watoto hata mbele, wanafinya watu kwa manyumba, wakiwa ndani wanabomoa. Wakakata hizo fida road vizuri. Wakati walimaliza fida road kufika kwa reli kutoka EE, wakaanzia huko kwa reli kubomoa nyumba kwa ingine, nyumba kwa ingine, nyumba kwa ingine. Ukiongea unachapwa. Ukichukua picha, hiyo picha inachukuliwa na polisi, inaingishwa chini ya tingatinga. Hiyo tingatinga inaikanyaga, unarudishiwa hiyo simu, unaambiwa toa laini ende ununue simu ingine. Sasa mimi ningeomba tu wa Kenya, kweli hiyo ni ungwana kama maskari wanaweza tumika kwa hiyo design. Ani unaambiwa chukua simu ende ununue simu ingine, na maybe hiyo ndio pesa ulikuwa nayo peke yake. Sasa ile kitu yenye iko kijiji yote ilifiegwa tu yakataa. Kama mimi niko na familia yangu na niko hapa 2 weeks. Niko na mang'ombe hapa, ng'ombe hata ndama ndio ile kamoja pale, kuna zingine pale, sina mahali pa kupeleka. Juu nilikuwa nimesettle hapa kuweka mang'ombe zangu hapa ndio nipate riziki yangu ya hiyo si ya hiyo siku. Sasa nauliza mwenye alifanya hii kisanga, hii yenye imetendewa hii, ni haki na ukweli utendee hii? Na kama kweli kuna mtu ambao anafanya hivi, afikirie mara mbili. Ako na familia yake ikitendewa hivyo wakiwa mahali, anaweza kusikia vizuri ama anaweza sikia vibaya. Watu wengi waliumia hapa, tingatinga kibomoa manyumba, inabomoa watoto wakiwa ndani, vilema wakiwa ndani, watu wako na mamimba wakiwa ndani. Hatuko tunaelewa ni design gani. Lakini hatuwezi sema ati Uhuru Kenyatta amefanya hii kisanga, ni mtu tu amepitia, kwa sababu Uhuru Kenyatta wakifanya hivi alikuwa nje za inchi. Kwa sababu akiondoka tulikuwa tunajua Uhuru alikuwa nje za inchi. Kwa hiyo wiki mbili yenye Uhuru alienda nje ndio hiyo maneno ilifanyika. Na ikafanyika haraka haraka kwa sababu hatuna uwezo wa kutuma media. Media ikikuja inafukuzwa. Media ikikuja inafukuzwa. Ndio maneno kwa sababu ilifichwa na kijiji ndio maana imeenda.